Niko nyumbani. Ah, sasa hivi. Daudi, nini nasemeje yako? Nilikuwa namsalimia. Naongea kwa nguvu mpaka nje nasikia na wewe nikwambia tumbali sio hapa. Daudi, bro code. Ndakupiga na bro code mmoja. Bro ni mwati mbovu. Wewe. Eh, bro mmoja kiga mwana utafikiri ana hama. Mara yale mapazia yale ameyashusha. Kwa gada anaitwa ni magrili. Bro bwana. Hii moto. Belinda. Belinda mepata niti za Belinda. Jakobo. Aya ndio mpujo kufanya nini? Namtaka Jakobo. Jakobo yuko busy. Mwite Jakobo. Belinda naye tuangalie TV. Mwite Jakobo. Bloody Monty Mbofu. Belinda naye anapenda. Jakobo. Remote haiwaki. Na yani TV haiwashi remote. Remote na HTV. Jakobo. Jakobo kitu gani wewe umefuta nini hapa? Si nimekumisi jamani. Wewe usinikwambie usije mpaka kupigia simu kwa yule dada yenu wa kazi yule. Alafu Belinda umevaa nguo tena hiyo hiyo. Umevaa mara nne ukija hapa kila siku ukija hapa unavaa hiyo nguo. Mpaka kwani umeshajua unakujaga kwangu. Usiniambie umevaa na zile boebo zako nyeupe. Siko hapo nje mpenzi. Usijiite mimi mpenzi, mimi mtupenzi. Oh no. Guys, okay. Huyu nani? Mimi kama mama haya na wewe nani? Mimi ni Belinda. Haya, wewe Jakobo, kitu gani mekunchanganya na itakataka? Belinda ni Spider-Man. Belinda ni takataka. Jakobo, yupo. Oi. Hivi kaka amekulipa hela? Hajanipa. Ah, shingapi? 4000 tu. Utalipa wewe. Kwa nini nilipe mimi Belinda? Ha, utalipa mwenyewe.